corner. You shall disconnect all the wires. This is in the main one. He in main. In the main. This is ingine ni supply za nyumba zote. Hiyo imetoka inje sasa. Yenda ina control huko inje. So nataka tuipange vizuri. Kazi kwa imepangika vizuri. Au sio. So acha tuyarange. Tutoe paka hii. Tuweke tuga ngapa.